Bwana sikiliza bwana. Tuwavumilia wasanii bwana. Okay. Anyway, nimekuambia utachagua moja. Abaki yule msanii wako au mimi niondoke. Nina kazi nyingi za kufanya. Nyie uko mshamaliza kufanya mazoezi au? Nkiende wewe mwana kawanya kiosa. Melina. Hata sielewi nikufanyeje. Hata sielewi nifanye nini kwako. Sitaki uniangalie. Unaniangalia nini? Uelewi. Uelewi. Nishakwambia usiniangalie. Unajua nina kidonda gani ndani ya moyo wangu? Hivyo umenyo kote mfulale wale ni mundumbula jangu. Ngula harusi. Semela. Sogea huku. Hivyo unajua nimeumiaje? Hivyo unajua machungu gani ndio napata? Mama, mimi najua nimeshakosea. Ile ilikuwa sio lengo langu mimi kubeba mimba nje ya ndoa. Ila vitisho vya mjomba ndio vilivyonifanya mimi nibebe mimba nje ya ndoa. Kwa mjomba wako ndio akakupeleka kwa wanaume? Bali si ndio michezo ambayo nayo? Ina maana hiyo ndio michezo niliyokufundisha? Mjomba wako ananipigia makelele kila siku hapa. Na malezi mabovu. Ila sasa umenihakikishia kweli mimi mama nina malezi mabovu. Kaba! Wewe. Ulikuwa wapi? Wewe? Hivi dada, mtoto mjinga kama dada, tulia nipige. Tulia kwanza dada. Sikiliza nikwambie. Mpige kitu gani? Kwani kipigo ndio suluhisho ya matatizo? Kwa hiyo na wewe unaona huyu mwanao tufanye sasa hivi? Handa. Sio mpige. Sio gomvi kila wakati. Huyu ni mpumbavu dada. Sio mpumbavu. Dada, huyu ni mpumbavu. Sio mpumbavu. Uwezo kumueleza hivi mpaka mpige? Dada, huyu ni mpumbavu. Hata kama ni mpumbavu, mueleze. Atakuelewa. Inatakiwa ukae chini na mtoto muulize tatizo ni nini. Sio kipigo. Na maswali kunipigia mwanangu, nishakwambia sitaki kunipigia mwanangu. Si nilikwambia? Nilikukataza. Lakini dada, si umeniambia mimi na tumfundishe mtoto. Sasa kumfundisha ndio kipigo? Imekuwa ngoma ya kupiga kila kati. Unaianika juani, unaipiga unavyojisikia. Si ndivyo? Sitaji mwanangu. Natumai unielewa. Sawa. Sasa wewe huyu amekwambia kama alipokuwa ni wapi? Amekwambia? Ndio kashaniambia. Alikuwa sehemu salama. Sehemu salama? Ndio. Sio hapa kwao. Sehemu salama ni nyingine. Dadangu. Dadangu umelogwa wewe. Sikiliza kaka. Naomba tukae chini tuyamalize. Tukae chini? Kelele hazitusaidia chochote. Yaani tukae chini kwa lipi? Na kama kuna jambo lolote bora uniambia hapa nimesimama. Ili niamue kufanya jambo langu lingine. Kuna tatizo. Tatizo gani? Tatizo gani? Mwanao ni mjamzito. Alafu unaniambia mimi nisimpige huyo? Mimi unaniambia nisifanye? Umeamua kutuvua nguo sisi. Haya dada. Mimi nakaa pembeni hivi.
nakaa pembeni. Na kuachia wewe sasa mwenye mtoto wake, na unaoniambia mimi nisimpige, nisimfanye chochote. Nimekuachia wewe. Mimi sihusiki na wewe mtoto sasa. Kaka, kwa hili unanikana? Utaniachaje peke yangu wakati siku zote tulikuwa wote? Kaka, naomba nisaidie. Peke yangu siwezi. Nikiwa na wewe afadhali napata faraja. Hivi huyo mtoto ameamua kwenda kwenye umaskini. Ameamua yeye kuchagua sehemu ambayo anaamini kuwa kwake ni sahihi. Mimi nashauri nini hapa? Tumechukua barua ya watu. Tumefanya mambo mangapi? Tumejitangaza eneo lote hili. Mimi na wewe mwanetu anaolewa. Haya, leo wanapita sehemu hapa, watu wanapita wengine hapa, watu wanapita eneo hili, mimi wanakuja kusema huyu mtoto ana mimba. Haya, tunaishi vipi sisi hapa? Dada mtoto katuvua nguo. Dada mtoto katuvua nguo sisi. Nguo ziko hadharani. Tumevuka nguo sisi dada. Dada, mimi nakwambia kitu kimoja. Hii mimba itolewe. Nisikilize dada. Wewe. Hii mimba lazima itolewe. Dada, hii mimba itoke. Ili kuishi salama, tuwaambie watu mimba yako itoke. Itolewe. Ili sisi tukae sasa tujue ya kwamba haya mambo yamekwenda sawa na tunaenda kuwatangazia watu. Hii mimba itolewe. Mjomba, hii mimba mimi sitoi. Utatoa hiyo mimba. Utatoa. Dada, ongea na mwanao. Hii mimba lazima itolewe. Bila hivyo tutakaaje sisi hapa? Ongea vizuri na mwanao. Dada, hii mimba itolewe. Mjomba, hii mimba mimi sitoi. Utatoa. Nasema utatoa. Merina, yani nakuhakikishia hakuna chochote ambacho kinaweza kututenganisha mimi na wewe. Si mjomba wako, si ndugu zako wote, hata mama yako pia hawezi kututenganisha mimi na wewe. Kweli? Tambua mimi na upendo wa dhati kwako sana, na nakupenda sana, uko ndani ya moyo wangu. Mwenyewe ukimwona mjomba tumbo namkimbia. Namkimbia tu kwa sababu namheshimu. Yule ni mjomba wako, sipaswi mimi kubishana naye. Kwani unabishana naye wakati unamwona kabisa yani yule yupo tayari apambane na wewe, yani ile kama vita. Yule inawezekana ana tamaa ya pesa tu, anataka kuuze. Na ndio maana amekaa pale kwenu. Hawe hata kuoa, ana tamaa ya pesa, atafute za kwake. Bwana mimi sitaki. Chanza mtani. Kwani uongo? Wewe muone. Atatokea hapa. Hebu acha mambo yako bwana. Yaani huyu mwanaume anaotaka kuniharibia mahusiano yangu nitamkomesha. Yaani namfuata huko. Haiwezekana akanifanya mimi nikose amani kweli.
Karibu Merina, wifi yangu. Hivi we dada, umechanganyikiwa eh? Kabisa na utu uzima wako ukaribu wifi yangu. Kwa wifi gani? Kwa ndoa ipi? Umenifungisha ndoa na nani? Sijapatwa na kitu chochote, tena mzima na akili zangu timamu. Tena nisikilize kwa makini. Kama unakaa yule mjomba wangu na zile ndevu zake ya kikazi na mtia wage, mnamsikiliza kimewalamba. Hata kuja wafilisi kikibanda chenu cha ulisi hiki. Cha ulisi sijui mkopo mtajua wenyewe. Waangalie kwanza. Hamna hata aibu. Mliona wapi mapenzi yananunuliwa? Mapenzi hayanunuliwi. Yaani sije kawa na hizo pesa zenu mkajidanganya kuwa mimi mtaninunua. Hamniwezi kuninunua kwa chochote kile. Wala hamna thamani yoyote kwangu. Hebu cool down. Hebu sukae chini. Kwanza hicho Kiingereza chako usiniletee. Mimi Mswahili, nimekulia Uswahilini. Unaletea Kiingereza wapi na wapi? Kwa hiyo sijakuelewa, yaani pointi yako iko wapi? Pointi yangu ipo hivi, nisikilize kwa makini. Kama yule mjomba wangu tumbo anakaa na wajaza upepo kichwani kwenu, mkakaa mkafikiria kama hapa mmepata bibi harusi, hiyo akilini kwenu mtoe. Sijui umenielewa? Lakini wewe si ulikubali mwenyewe jamani, mamako kaja hapa kaniambia umeshakubali kila kitu. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Ninukuu vizuri. Yule mjomba wangu na zile ndevu zake muda mwingine anapata wage.